Ni nyote wafuatiliaji na wapenzi wa Dr. Mleo Lecturers. Sisi kama timu ya Dr. Mleo Lecturers tumeona tuendelee kuboresha huduma zetu kwenu wanafunzi wetu, na kwa sasa tutakuwa tuna free sessions kwenye application yetu ya Dr. Mleo Lecturers kule Play Store, lakini pia tutakuwa tuna session za kulipia. Kama ambavyo unafahamu kwamba tuko tuna session ambazo zitakuwa zina payment ndogo ndogo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa sasa hivi topics nyingi hautaweza kuzipata moja kwa moja YouTube, ila utazipata kwenye application yetu. Unaweza kwenda tu Google Play Store, ukishaenda Google Play Store una download application yetu, kisha download application yetu unakuwa unaweza ukapata vipindi vya bure. Pia usinunue notes kupitia application nyingine yoyote. Notes za Dr. Mleo zinapatikana kwenye application yetu ya Dr. Mleo Lectures. Kwa usinunue kupitia application nyingine yoyote. Nitatoa video guide ya kueleza jinsi ya kununua notes kwa Dr. Mleo Lectures. Tunalipia kwa Tigo Pesa au kwa kupitia Visa Card au Mastercard. Kwa kama una Visa Card au Mastercard, mtafute hata jirani yako, ndugu yako ambaye ana Tigo Pesa, then hakikisha unanunua notes kwa Tigo Pesa kupitia application yetu. Application nyingine zote ambazo uko tumeweka notes kwa sasa sikushauri ununue, kwa sababu utashindwa kuzitumia notes zako na tutashindwa kukusaidia, kwa sababu hatutakuwa tuna namna ya kukusaidia kama utanunua notes nje na Dr. Mleo Lectures. Lakini pia ni vizuri ununue kwetu, kwa sababu sisi kila tukiupdate, yani kila tunapo update notes, tutakuwa tunaziweka tena kwenye application yetu. Kwa hiyo leo ukiingia ukikuta notes fulani, kesho ukaingia ukakuta notes nyingine za topic ile ile, ujue ni kwa sababu tumeupdate na tumeziweka notes kuwa more professional. Kwa hiyo kama utakuwa umependa update, yani version iliyopita, bado kutakuwa kuna uwezekano wewe kupata zile notes kama ukifanya contact moja kwa moja na Dr. Mleo Lecturers kwa kutumia namba zetu za simu ambazo huwa zinapatikana kwenye description ya videos kama huku YouTube, lakini pia huwa zinapatikana maeneo mbalimbali ambako unaweza kutu contact either through Telegram au unaweza kutu contact either through WhatsApp or even through normal call. So yeah, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba tembelea Play Store, download application. Vipindi vyote ambavyo ulikuwa unavipata YouTube bure unavipata Play Store bure. I mean utapata kwenye application yetu iliyoko Play Store bure. Lakini vipindi ambavyo ulikuwa hauwezi kupata YouTube vile ambavyo ni vya paid, pia utapata kwenye application yetu. So this is just to invite you to download our application, and tumeshare update sasa hivi speed yake imekuwa kubwa. Kwa hiyo I hope everyone of you will enjoy our services and everything will go clear. Kwa hiyo kiufupi hizo ndizo information nilizotaka niwape. Lakini pia kuna topics kama cytology, biochemistry ambazo ziko kule YouTube na zilikuwa free, lakini zile topics zilifundishwa kukiwa kuna experience ndogo ya teaching online, na pia experience ndogo ya video recording na experience nyinginezo. Kwa hiyo kwa wakati ujao, yani kwa sasa, kuna new update ya zile topic, lakini utaweza kuziassess zikiwa unazilipia very low cost. Kwa kuna baadhi ya topic ambazo hautaweza kuzipata free as initially, lakini utazipia very low cost ili uweze kuzipata zile notes. Hiyo ni kwa sababu tunatumia gharama kuanzia preparation of notes, typing, tunatumia gharama recording, tunatumia gharama kununua different softwares ambazo zinatusaidia katika recording ya hizo video. So a low cost ambayo unakuwa unaitumia kurecord video is just like a contribution ambayo unakuwa unafanya ili kuweza ku make sure kwamba Dr. Mleo Lecturers inaenda mbele na tunazidi kusaidia generation nyingine na generation nyingine zaidi. Our aim is to help you students to perform better in your NECTA exams. Thank you everybody. Na usisahau kuendelea kwa invite marafiki zako wengine wengi kwenye our Telegram group, kwa invite marafiki zako wengine wengi kwenye Play Store app yetu ambayo tutakuepo nayo kwa ajili ya kudownload notes. Sasa tayari iko live. Thank you and let I wish you nice studies. Welcome back, friends. In this session, we are going. Hello, friends. Some of you have asked me to. This is session 10. Natural numbers. What did they start the topic of inorganic chemistry? So,
What are the hallowed canons? These are the delivered. And I hope every one of you will enjoy the session, and you'll be able to understand many things in general chemistry. So I would like to